kia wamzara wamanga disomau emaulidawa ya soma sakahimi da wakaya wopia wazarau yete kreahe mwa hedaula lewo basima arete yauka ya emaulida kana ujosoma maulida masihu haimtana emaulida na soma masihu sakahimi dileonge na yezi mwanzo une sokale onge na yezi mwanzo ya wala watoto wakawadi ngoni mwahe jana wadwanga na mfanya wefanya leo katushinda wakausamba wamba no no hambari zaraura isi jana rimzarau leo kuna ujwambari mstehi ngatimori giri mzarau zile zajiri wangumrichili yao mdangali yao ezajiri wando vandu vandisale suala ansiye komisari jana hazarawe mwahe da ula kiasi ya utosha niliya wa mzarau ehe leonge na yezo nkodeni hajamba na rivamere swa heda ula wala watoto wao imiswa jana wa mbari mzarau wamba no nga si harimuwa indusi paru wao point de non retour kabati mreche kingoni ya basu la hadaanu simabenu kana beni zisonta zizade zisa zivaya mbenira mzisa afukare mizinga handisa nyumba zimenyewa magari yamenyewa wanadamu wa ulaya wa baba wa warendeje warimaniri ni krizi wa msira juma menyewa hakaya vurizwa risasi voilà resultat ndio na mwa msira lungo mwa msihiri na mwa msihiri resultat ndio zinu deze natija Zenatijandes. Oyo sawara ngumtsi. Katakana satu oyo rega force ntu kunjini. Arenge. Shari saka himidi, ha? Isaka ngam mundo chivenwa. Tjoka mabonga sahari wa down. Ngabonu sama sebe ba mesaka na tsenguma yenshi batsimbeni. Wo kwa jaroba na bodo ngola soti bia. 5. Emiso saka himidi iseki har confirma juza ukana e kamwe system somwe maulida mtsisa zojiri. Tsazinu sasijiro sikwa leo. Yabo mbanu ngola zambao sikartiwa hada. Na siyana tira ngora ramaseu. Shese saka himidi ni badaliyo. Na tsaye ni badwa jiri moroni elala kshasika hunjini. Tina yaye che ra era fundi aswimu. Na watoma lajo yenshi. Hokaze nongozi ni wondo azimilia na mahajana balasha twino lama unjine na likarani na ndo akarhila azali mahaja namba tsomema ulida neseka hivi nienda hima yenda hima bo ya jua sheto ngo ya bagaru somao bono ya unu mahema ngendi ni ya jua fanya ya madharau yani na hapa ngenga ngasi bani gari mlilao eni nchua ya jukja bani shangu tuone sujiri karti wa hare zona nao Parabane ji mwa yasi versema mungu ni mwema sababi kungwe wa hamjambeni kao wojwa urongole ya kishababi ya kahini sababi ngu tione sa ze fikra za ahe abenge ngasina sandali wani ngasina 15h49 ya boyo 16h yabo zilera ziraru mkamili za papa apa za hamjambeni zilera 3h de temps ya risasi zilera ziraru za mkodo za hamjambeni na hifazi 3h de temps Abenge ngamjoka na yoti resistance nyangu sha izorjo subutiru mambieni ya mashababi wafanya resistance yako haukayara nzi 4h ranzi 3h40 yemba wahifadhi wajivumbi hamnungu simone sane video ranzo mando inotabilite hamnungu ya siswa bonsi wakaenda hemi nduna warondo wa honziani ujambeni Sao, wesaba wanjao zitsoni Wamsira juma wanga minakinu kama nurize mbao Kusawure ngo waka ndara Ekako wajesa wajomo ulo waka uti hule Wamsira juma Sika utolo wamsiri ni nini Ukatolo, maranzi Mbabo kanda huka Sika wamsiri ni minde asidi ya wamsiri hini Chuli ya wamsiri ni tindwe lala Sishe tatatatapo wa mara wa hea wajuhu Wajao ni unewe unu Samba si hundwa wamsiri ni hangu Alisha uhea Abu kwa jobi Ah kwa jani kome kwa jani kome Marhaba hayasa Kwa jani kome shawa nshangaza mwa chamba Naremo imatua hivu ata Nutunga Nekuchuni sana abdaka Jiripo nyumba hivi Mpwe nyumba da hivi Mpwe nyumba da hivi Si hakao Jangan lupa juga, kalau jangan cuci, sebab punya benda cuci. Beliau ayah beliau wah.
Je suis un peu plus de temps.